mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye alisikiapo neno langu. Mungu anamwangalia mtu mwenye roho iliyopondeka. Mtu mwenye roho iliyopondeka anayetetemeka anapolisikia neno lake. Nuhu, wakati Mungu anamtokea anamwambia kwa habari ya kujenga safina, Nuhu alitetemeka aliposikia neno la Bwana. Leo kuna watu hawatetemeki Mungu anaposema. Kila itwapo leo wanasikia mahubiri ya namna nyingi mbalimbali, na watu wamekuwa na ujasiri wa kuyapima mahubiri. Na tunasema leo tumishi amehubiri sana, lakini nani aliyozaa na maisha yao neno halijawabadilisha chochote, hasa hawajapondeka mioyo yao, bado ni wakavu, ni wazima. Sasa Mungu anasema mtu wa namna ile hawezi kumwangalia. Hapa anazungumza na taifa la Israeli katika ufalme wa kusini, ufalme wa Yuda. Hawa watu walikuwa ni taifa la Mungu wenye maagano, walikuwa na sheria na taratibu zote Mungu alizokuwa amewaelekeza, lakini kwao utii na kupondeka, kutetemeka, bila wakaacha hata namna ya matoleo, utoaji wao wa sadaka na namna waliokuwa na mcha Mungu vilijengwa katika mazoea. Hawakupondeka mioyo. Ndipo Mungu akaamua kujitambulisha kwao na kuambia kwamba mbingu ni kiti changu cha enzi. Walijua Mungu anaishi na kukaa hekaluni. Walipokuwa hekaluni kwa wanatetemeka na pondeka, lakini wakitoka mle wanaendelea na maisha yao ya kawaida. Sasa Mungu anasema katika mstari wa 2, maana mkono wangu ndio uliofanya vitu vyote hivi vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka. Mnyonge ni mtu wa namna gani? Mnyonge katika dunia hii ya kawaida, mnyonge ni mtu ambaye hana kitu, mtu ambaye hawezi lolote. Huyo ndiye mnyonge. Sasa tafasiri hii hutuelekeza watu waliowacha Mungu, waliopokea Yesu Kristo. Wao ni wanyonge kwa habari ya maisha ya dhambi. Wamejiachisha mambo yote ya dunia, kwa dunia inaona kama wanyonge, hawawezi lolote. Sasa hao ndio Mungu anaoangalia na kuwainua na kuwawezesha kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka. Samueli wa kwanza sura ya 2 inaeleza habari za hawa wanyonge. Samueli wa kwanza ile sura ya 2 kuanzia mstari wa 6 anasema, Bwana huwa naye hufanya kuwa hai, hushusha hadi kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu na kumtajirisha, hushusha chini, tena hushusha juu, hupandisha juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha kutoka nyaani, ili awaketishe pamoja na wakuu. Wakarithi kiti cha enzi cha utukufu, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Sawa, inaeleza Bwana hufukarisha
kutoka mavumbini na kumpandisha juu ili akalisi. Huyu mnyonge ni mtu aliyejiachisha. Kwa hiyo Wakristo wa leo waliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, dunia inawatazama kama wanyonge, maana kwa habari ya dhambi hawawezi kutenda tena, hawawezi kutenda dhambi, wanaishi maisha ya kumwishia Kristo. Kwa hiyo dunia inawatazama kama watu waliojiachisha kwa namna fulani. Sasa hawa hawawezi kutenda dhambi katika maisha yao, maana kwa habari ya dhambi ni wanyonge waliokufa juu ya kutenda dhambi. Kwa hiyo ni wanyonge, wanamwishia Mungu, wanaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo hawa ni wanyonge, lakini Mungu anasema hawa ndio huwatazama. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekia kwamba Mungu ataondoa moyo wa jiwe na ataweka moyo wa nyama unaokubali kuyatii mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kumpendeza Mungu na kumtii lazima ubadilishwe kutoka katika hali ya kawaida ili uwe mnyonge. Haleluya, uwe mnyonge, Bwana atakupandisha, utoe njaa na kuinua juu. Kwa hiyo uwe mnyonge. Sasa katika Isaya inaeleza wazi, anasema Bwana anasema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pangu pa kuwekea miguu. Mtanijengea nyumba namna gani? Asema Bwana, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Israeli walishindwa kumwangalia Mungu, unyenyekevu na utii kwao uliondoka. Kwa hiyo kila jambo walifanya kama mazoea. Mstari wa 3 Mungu anaeleza hata sadaka waliokuwa wanatoa Mungu alihesabu. Anasema yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye auaye mtu, na yeye atoaye dhabihu ya mwana kondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa, na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe, na yeye afundaye gumba ni kama yeye achinjaye abarikie sanamu. Nao wameziacha njia zao, wamezichagua njia zao wenyewe, na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Walimwacha Mungu wakatazama utoaji, na utoaji wakati sehemu ya mazoea. Mungu akawaambia, haya mnayofanya haya hayanipendezi Mungu. Anaangalia sifa za mtu aliye. Mungu akusaidie sana. Mungu atusaidie tuishi katika kusudi hili la kutambua uwepo wa Mungu katika maisha yetu na kuenenda sawasawa na Mungu anavyotaka. Mungu anasema wamechagua njia zao wenyewe na kufurahia machukizo. Walitenda dhambi, waliishi katika vipuli, utii na kutetemeka juu ya ibada na sauti wanaposikia. Mungu anasema nini?
akisema, mtu anatetemeka, anaingiwa na hofu, baba Mungu amenionya, anasema huyo ndiye nitakayemwangalia. Miongoni mwa hao uwe ni wewe. Leo watu wanakula mpaka mafungu ya kuku na wana ujasiri, hawatetemeki, wanaona wako sawasawa. Mungu wamemwona kama mwanadamu, wanamkadiria, wengine watoi dhaka iliyo kamili. Katika kitabu cha Malaki ile sura 3 anawaambia, Mungu mwenyewe anasema baada ya maisha yao kwa magumu, wamepanda hakuna matokeo, walikuwa wameacha namna ya utoaji. Mungu anahitaji mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, anayetetemeka anapoisikia sauti ya Mungu, anapoambiwa anasema hapa Mungu amesema. Watu wa zamani kina Ibrahimu, Mungu alipokuwa anasema walitetemeka, walianguka kifudifudi. Nuhu aliposikia maagizo ya Mungu alianguka kifudifudi na kusikiliza Mungu anasema nini. Leo ni baada ya watu nakuta wamekaa hawana habari, wana mambo yao, jina megeuza ni mahala pa kuchaji. Kwa hiyo ibada imekuwa ngumu kwa sababu watu hawataki kupondeka kuingia katika sifa hii. Yesu anasema yeye ndio jiwe walilolikataa waashi, limekuwa jiwe la pembeni, atakayeliangukia atavunjika vipande, na yule ambaye atakayemwangukia litamsaga tiki. Wengi bado hawajasagwa, mioyo yao ni migumu. Utu wa kale unatawala maisha yao, utii kwa Mungu na kutetemeka hakupo tena. Ibada zimekuwa za mazoea, wengine wanaabudu kwa mazoea, hata kunena kwa lugha kumekuwa kwa maigizo. Kupondeka na kutetemeka imekuwa hakuna. Kwa Mungu anasema mtu wa namna hii hawezi kumwangalia. Nilipokuwa nasoma mstari huu wa kwanza na wa pili katika kitabu cha unabii wa Isaya, anaeleza, anasema Bwana anasema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pangu pa kuwekea miguu yangu. Mtanijengea nyumba namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya vitu hivi vyote vikatokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka. Kornelio katika Matendo ya Mitume sura ya 10 alikuwa amepondeka. Bwana alimtokea akamwambia, Kornelio, sala zako na sala zako zimefika juu, zimekuwa ukumbusho. Alikuwa anamtolea Bwana, anafanya kana kwamba anafanya kwa Bwana. Maisha yake kila alilolitenda anajua anamtendea Mungu. Mungu akamwangalia, akamtuma malaika kwenda kumwambia mambo apasayo kuyatenda. Ndipo malaika anamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele ya kiti cha rehema. Nenda agiza mtu katika nyumba ya Yafa kwa Simoni